Hello, karibu Afya System Database. Tunaendelea na tutorials. Leo tunakwenda kuonyesha au tunakwenda kujifunza jinsi ya kurefill items kwenye inventory yako. Yaani hapo tayari umesha register items zako zipo ndani, maybe umeuza zote, then unachotakiwa ni kwenda kununua zingine na kuingiza idadi. Sasa tunafanya nini hapo? Leo ndio tunaenda kuona hapa. Ngoja login. Naweka credentials zangu hapa. Then na login. Login kama hivi. Sehemu ya kurefill items ni sehemu ambayo imeandikwa administration. Ni button ambayo imeandikwa administration. Ukiangalia hapa ni home, hapa ni administration. Tulijifunza hapa, tumeshasoma hapa kwamba jinsi ya kuregister, na tukaona kwamba unaweza kurefill pia hapa na kuedit. Yaani kwa mfano kama umekosea kuandika dawa na kuweza kuedit vizuri. Lakini sehemu ya kurefill ni hapa kwenye administration. Nabonyeza kwenye administration. Then sehemu ya administration ina vitu kama vitano hivi. Sehemu ya kurefill ni hapa ambapo imeandikwa inventory transaction. Alafu sehemu nyingine kuna sehemu ambayo imeandikwa administrator. Hizi ni part ambazo zipo katika administration. Kwa hiyo tutaanza na refill kwanza. Kwa hiyo ukitaka kurefill drug, unachotakiwa kufanya ni kuja hapa, tumeandika select item. Una select item ambayo unataka kurefill, yani kwamba unataka kuingiza dawa, kwamba zipo ngapi unataka kuziongeza. Okay. Na ukiangalia hapa pembeni hapa kuna alama kuna nyota ambayo ni nyekundu, inamaanisha kwamba hapa hii Mebo 30 gram ointment haijawekewa chochote. Tukiweka chochote tukasave, hii alama inatoka. Kwa hiyo labda tusearch, kwa mfano labda tuweke level H. Okay. Ukiangalia hapa item price ni 0, ngoja tuache kama ilivyo. Ukiangalia hapa inventory ni 0. Tunaongeza kwenye inventory iko 0. Kwa hiyo tunataka ku-add items hapa, maana hizi zimeisha level H. Nimeona hapa ziko 0. Kwa hiyo tunaingiza idadi, labda tumenunua level H labda 300. Okay? Nikisha weka 300 hapo, ninachotakiwa kufanya ni kubonyeza in. Naingiza in. Nabonyeza in. Nikibonyeza in, hizi button zote hizi na text box hapa zinakuwa cleared, lakini sio kwamba ndo zitakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa inakuja text box inakwambia kwamba granted. Nabonyeza okay. Ukiangalia hapa kwenye inventory hapa imeongezeka 300 ambayo niliongeza hapa, na pia hapa ukiangalia average unaona kabisa kile kinyota kimeshatoka kuonyesha kwamba nimeshaisave hii kitu. Okay? Kwa saving haina haja tena ya kusave. Kwa hiyo ukisha click hapa, kwa hiyo kwenye hapa kwenye transaction hapa kwenye kurefill drug kuna in and out. Kwa mfano labda umeingiza hizi dawa ukawa umekosea, labda hapa ulinunua 200 ukawa umeingiza 300, kwa unataka kuzitoa hizo 300 kutoa 100 au tutoe 150. Okay, tunatoa 150. Kwa hiyo ukitaka kutoa 150 kwenye hizi 300 tunabonyeza out. Na click out, hapa text box inakwambia removed. Una click. Okay? Remove. Na ndio maana hii kitu bado ipo hapa. Hatujaongeza chochote. Ndio maana unaona hii kitu bado iko hapa. Okay? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo jinsi ya kurefill na kuna nini hapo? Unakuja hapo na search au unaandika dawa yote unayotaka, itakuja hapa. Okay? Unaandika, then refill. Unaandika, then refill. Una click in, mambo yanaendelea. Lakini ukiachana na hapo, pia hapa kuna customer list. Kwa mfano list of customer, ukitaka kuangalia muhusika, akitaka kuangalia list of customer, akibonyeza hapa unakuja customer wote. Okay? Ataangalia customer na address zake na namba zao. Okay? Hivyo tu. Hicho kipo hapo. Hapa kuna employees. Hapa sehemu ya employees hapa tutakuja kusoma baadaye. Tuiache kama ilivyo. Hapa kwenye inventory hapa tutakuja pia kusoma baadaye, tuiache kama ilivyo, lakini iko kwenye administration. Then hapa kwenye open ambapo imeandikwa view the total price, hapa unaangalia inventory yako ina
total price ya ngapi, yani dawa zako zote umenunua kwa gharama ya shingapi, ukijumlisha zote kwa gharama yake inakuwa imejiandika hapa chini. Kwa hiyo ndivyo inavyoonekana. Kwa hiyo hii itasaidia sana kujua kwamba inventory yangu iko ngapi sasa hivi na nimebakiza mzigo wa kiasi gani. Kwa hiyo ni rahisi sana pia kuangalia kwa hapa pia. Uclose na kubonyeza hapo. Okay. Ni hivyo tu. Hakuna kitu kingine. Karibu tena. Na hope umejifunza. Kwa hiyo ukiona hujaelewa unarudia. Application ipo, Afya System Database inapatikana. Ingia kwenye website www.afyaclub.net, utakuta maelekezo yote yanapatikana huko. Pia kwenye YouTube ingia, utakuta pia kuna maelekezo pia kwenda kwenye website na maelekezo pia ya video. Okay, thank you.